Ni hidi ya mshemaniyo katakateka ameba kamiti ya mahinyabu ugeini na kabuni ya Kenya Power. Niguwa kwa rereri ya uri ya maginyi ya besha ilieshu ya gokuma kure kabunishi ya mai. Niguwa kuhuithi ya dhogora wa mai kure muige. Kure ya nigi marasha ile kabuni ya mai ya Baricho County ni ya Kilifi. Kuligana na munini wa mwikarigeti kamiti ineno Robert Pukose kwa batira kwa dhogora wa dhitimani kugushu ugeile dhogora munene wa mai. Odori ya ukoretu wa limuligo munene kure muige. You know, water is a basic right. It's a constitutional right for our people, and therefore we want let's look at how we can be able to EPRA together with the Kenya Power and Lighting on how they can be able to maximize on the peak hours. Opuko senior ogereiri ati kabunishi ya uheani wa hinya wa dhitima ikoneto ikirega dhitima kuri kabunishi ya mae. Odulia uritoheti ya mihango ya uheani wa mae. Korea kinyere ilia gutile kabuni ya kwero herio kadarathi. Genyagia magoithi ya marehima dhitima kuri kabunishi ya mae. The Kenyans expect to see a reduction in the tariffs. Therefore, the biggest challenge that we have in this country has been the contracts that have been signed by the government or energy ministry to with the thermal suppliers. Kuna umuhimu wa kwamba Kenya Power hata wakati wanapanga ni tariffs gani upande gani waweze kuangalia pia uwezo wa wale watu ambao kwamba wanawahudumia. Oo ni kumana na iho ya liriari kilione mbuge wa Kilifi ya Rogo Wenbaya. Akiwa kabu ni sheo heani wa hinya wa dhiti mane sheisho gire wagi wa my county neno. Hadu inha Kameme TV Mohoro Gitao, jita wa wainaina wa kiarie.